Free Advice Media tunawaletea vijana kutoka Burundi waliojitolea kutoa ushauri wa bure. Taga Comedy. Sana umu East Africa, mpaka watu wanishangae. Unaona bwana? Mimi mkali. Unaona? Mkali wa mavazi, unaona? Afu juzi nilikuwa Nigeria. Nikakutana na bonge la msanii akaniambia mimi nakubali. Au sio anatuongoza wengine? Kweli? Mimi nakupendaga bwana, au sio? Nakupenda kweli. Sema I love you. Hata kisi. Tunataka tutengeneze mambo mbalimbali bwana. Hadi tola pagawe. Tola sio na. Kama hivyo kina kaburungu. Unataka kutoka? Pesa nimejaza. Kweli? Nakupenda mimi. Kweli baby. Afu wewe, wewe ni pamoja, una pesa kibao unapendeza. Wow! Sitokusaliti. Subscribe, like, comment, na kushare.